And of course, some great music right there by the one and only David Wanda joining us in studio. Mm-hmm. Now, this is an artist, Sadiq, who's been there. When you listen earlier on, he's been there, you know, did the whole boy band thing, came out as a solo artist, was signed up on a transition. Own him to by the perfect example or to a God's timing. Perfect example. Because through it all, I'm sure he has a testimony for us here, you know, here and there. God amekuwa akimpeleka na form. You know, I'm impressed. Mm-hmm. But David Wanda, karibu sana. Nashukuru sana. Thank you so much for joining us, man. Hey, the third service. Yeah. It's okay. Finally, we forgive you. Ivy, kwa siku za hivi karibuni, amekuwa akituchanganya sana na mitindo ya nywele. Labda tuambie anapangaje. Tena next week tena itabadilika. Next week itabadilika, by the way. Nataka tu kuwa confused. Ni msanii. Alafu pia wazungu walisema confuse the enemy. Ana confuse the enemy. Akikana anakaa kumwandama kidogo, anapata alibadilika. Kweli. Hapo sawa. But you know, Wanda, you know, you have music that's coming out. Yeah, you have been doing projects over the years. Now, I believe this has been one of the hardest seasons for Asani Sadiq. Yeah, you know, correct me if I'm wrong. Through each transition, and this has to be my first question to you. True. How has it been? It has been tough. Mm-hmm. Star danganya na star sugarcoat in any way. Mm-hmm. It has been tough, not only for me, but my best zangu pia wananikolingi with the same issues. Yeah. Hakuna show, hakuna do, hakuna nini. Mm-hmm. Kitu mimi huambia watu ni that ukiona any artist mwenye amekuwa consistent ever since history ya pandemic ya announciwe, amekuwa consistent na anafanya kazi yake vizuri, quality bado ni same, ame maintain. Heshimu huyo mse, because trust me, behind the scene kuna vitu wanajinyima, ndio vitu ziende hivyo. Alright. Kabisa, na Wanda, leo tunaongea juu ya timing ya God. Timing na God. Mimi najua umepitia different phases like Ivy ame mention. First of all, wewe unajua ngaje, kwa sababu of course una pray, una read word ya God. True, na kuna zile plans uko nazo na kuna time God anakuambia you need to move. Unafaa kutoka place moja uende place nyingine. Na of course umekuwa na different transitions kwa career yako. Nini wewe inafika ngaio point ama nini what makes you feel like sasa ni kama ni timing ya God yangu either ku change something or to move from point A to point B? I think mimi God unionesha vitu nini. Unajua vile tu umesema, kuna watu wengine labda unasikianga hiyo sauti, kuna watu wengine unaona yeye kwa ndoto nini. Mimi I think inakuanga ni to circumstances na unaanga tu vitu ndogo ndogo na unae. Hapa hivi maybe ni God ananiambia ni hii direction si fit, acha niende nyingine. And trust me, unajua kuna wase mimi sana wase wa yangu niuliza sana, wewe unasikia ngaje God? God ana speaking in so many ways. Unajua kuna watu wanangojanga kuitwa ile vile nani aliitwanga mara tatu usiku, ilikuwa kumbuka Biblia, Samuel. Mara tatu usiku alisikia sauti a voice. Like ama vile John the Baptist alisikia this is my beloved son. Davi kishuka, unaelewa. Like kuna watu wana expecting iko hivyo, atasikia sauti like hey, a heavenly voice. Vitu zina tremble nini, vitu zina shake. God ana speaking in so many ways, anaweza speak through pastor yako, through best yako, through circumstances, through so many things, unaelewa. So mi unaonanga nawaacha niwaambie, mi kusikiza God imeniepusha ngori mingi sana. Unaweza kuwa na hivi dakika moja ona hebu acha niache hivi niende home, then unasikia next day jana hivi mali alikuwa kulienda kukakua. Uwezi nitumia kama example. Alafu uko like wa na mi nilikuwa na hivi huyu alikuwa God, unaelewa. So mi nimekuwa like God amekuwa tu mi kitu nimekuwa nikidu ni kutry sana kujua anasemaje, anatakaje, and at what specific time. Na mimi imenisaidia sana, unaelewa. And I know this may be a bit personal, but what do you believe in the season God is actually telling you as an artist, you know, as a young man who is transitioning and growing and doing everything in this season? What do you think God is telling you? Acha niwaambie kitu personal sana. So mi nimekuwa imekuwa time hard vile nimesema, but personally imekuwa even harder because aside from hizo vitu za usanii personally nimekuwa nikipitia tu vitu of which nimekuwa nikipray, nimekuwa nikifast, nimekuwa nikifanya so many things. And then on Thursday kuna mtu sijui from nowhere, okay, ni dem tu alinikola kani aka sikushika. Sasa nishika nini? Ulijuaje kushana? How did you know it was a guy? Okay, alinitext ni akaniambia jina ndio nikajua nini. So
akanitext akaniambia niaje, mm-hmm. God ameniambia nikuambie hivi na everything yenye alinitumia, alinitumia screenshot mbili, mm-hmm. aliniambia when God alikuwa anamwambia alikuwa anaiandika kwa notes, mm-hmm. zake za simu, mm-hmm. so aka screenshot akanitumia, mm-hmm. na everything yenye alinishow, mm-hmm. ni vitu zenye nilikuwa na ask God for answers, mm-hmm. nikifast na nikipray, mm-hmm. So unaona huo ni God, yeah. anaspeak, unaelewa? Yeah. Na alikuwa ananispeakia vitu napitia, hiyo swali umeuliza sasa, yeah. hii season, yeah. understand? Yeah. Na so hizo ni personal stash ya kwa hewa. Nilikuwa tu nataka oh, utaenda into details. Standard details nilikuwa tu nataka kukushow, mm. Like hiyo kitu umeniuliza, mm. like what God anataka kutufundisha in this nini. Mm. So kwa hii season, mm. si wasanii peke yake, mm-hmm. whatever thing unafanya huko nje, mm-hmm. ni only God ndiye ako na answers zako. Unajua, yeah. kuna wase wengi wamefinyiliwa, kuna wase wengi wana nini, mm. tuna go through so many things. Mimi nasema kitu moja that, mm. Bible na word ya God iko na answers to every single thing yenye, mm. msee anaweza kuwa na seek. Yeah. Mm. Yeah. All right. Even as we continue with the conversation with David Wanda in studio, remember you can send us a message on 111-444-111, mm-hmm. and we'll be sure to catch all the messages. Yani sadiki ziko mingi. Kabisa. Na hapa hivi wasewa nakupenda. Let me pick a few as we go on tukiendelea, uh-huh. pia na David Wanda. Uh-huh. Kuna mtu sema my number one gospel DJ Sadiki, you are the best of the best. Hashtag, mm-hmm. the Lighthouse. Anasema ni match from Kitale. Thank you so much to everyone who's watching us from that side of the country. Yep. Kuna mgeni anasema ni Bravin kutoka Meru. My mass leo ilikuwa Mujwa Catholic Church na nawaambia waokoke na God name. So thank you so much as well. I think earlier on nilikuwa nauliza leo, uh-huh. hii walikuwa service gani alafu ndo waingia hii saa hizi. Kabisa. And you know, so much more messages coming through. Wamusha anasema, I'm Esther from Nyeri. Among what you've said, that prayer of giving of giving my life to Christ, mm-hmm. has really longed to be part of, you know, my life, and I'm glad that I said that prayer. Right. Na kuna mtu mmoja tu wa mwisho, mm. amesema na issue moja inakona, amesema amesikiza pasi vizuri na anataka kujua tafikaje deal moja. Uh-huh. Directions, ukifika pale si, uh-huh. unashuka kwa stage, unatembea unaenda on your left. There's a very beautiful big church imeandikwa brand Deliverance Church moja. Mm-hmm. That's where you'll find akina Pastor Mike and all of these other men of God. Kabisa. Who ministers to you? Hapo sawa. All right. Wanda, just before tuingie kwa interview, mm-hmm. kuna song nimecheza, mm-hmm. inaitwa Haiwezani. Yeah, of course watu wamezoea, sijui nitaziita club banga ama nitaziita, yeah, yeah. watu wamezoea dance kind of songs, mm-hmm. but on this song ulikuja very differently. True. It's a laid back song na kuna kitu unajaribu kusema kwa hiyo, mm-hmm. song. Inspiration behind that song ilikuwa gani? Inspiration, I think ni bado vitu tu nilikuwa napitia during this season, mm-hmm. which nilikuwa na encourage mimi na all the other people when you wanna go maybe through the same situation, kiwamba that hakuna situation yenye inaweza surpass power ya God, mm-hmm. like hakuna nguvu on earth yenye mimi nishaiona, yeah. yenye inaweza sema hey, God naye ni mkubwa lakini hii, mm. hii imenishinda, mm-hmm. understand, mm-hmm. like hiyo tu ndo message nilikuwa nataka kupass through your song, yeah. na I think ime receive poa sana, like ever since nianze, mm. unajua kuna big songs, yeah. kuna difference hapa, kuna big songs, mm. and then kuna songs zenye yani ziko tu created, mm. purposely to touch hearts, mm. yeah. hizo ni deep songs, mm. so any one of the songs zenye nime receive testimony nazo, mm. kabisa. Nini na yani ime encourage watu nifanye, wanasema ime change life, yeah. like ndio hizi zingine ndio kunafanya, but hizi, mm-hmm. pia, mm. nimeona kuna umuhimu ya kuzifanya because, yeah. already kuna audience kunje na kuna ears zenye ziko ready ku receive hiyo message, mm-hmm. na kuiaccept kabisa, yeah. na wanda kuna fan wako anatutazama saa hii, uh-huh. Anakucheki anasema mzee, mimi naweza penda naangalia Wanda naona ana shine, naona God amembless, naweza penda ku experience hiyo love, so lakini maybe ako place ana feel hey, wow, sio anaongea juu ya God's timing, lakini mimi naye nimengoja sana na, mm. ni kama maybe vitu zangu hazi come through, unaweza encourage such a person? Such a person yani kama ni wewe una watch God's timing kwako ni saa hii, mm. it's up to, unajua Bible inatuambia that tumepewa everything, mm. but like God ako na power ya everything, but, mm. one thing yenye God alitu grant sisi as humans, mm. ni power ya ku decide, mm-hmm. ni wewe tu unaweza decide ni aje, vile tu tumeongea hapo mbele, mimi nataka, mm-hmm. kwenda hii direction, mimi nataka kwenda hii direction, ni wewe unaweza choose, like alitupea hiyo decision ya sitaku force kukamu kwangu. Mm. Mimi niku create, nimefanya nini, nimeprovide, mm. nimefanya nini. But ni wewe, ukitaka kuexperience vitu tunaongelele hapa. Mm. Ukitaka kuexperience nini, sijui Holy Spirit, unasikianga vitu mingi wasewa naongea, ukitaka kuzi experience. Mm. Ni wewe decide. Mm. Decide ni aje, mimi from today,
mimi nataka kuacha njia, nataka kutembea njia. And then, within a week, mi hata nitafute social media. Na trust me, utakuwa unanipea testimony. Na utakuwa unanipea testimony vile God amechange life yako. Yeah. Kabisa. Amen. Yeah. Amen. Amesema social media, how can they get in touch with you? Social media, Instagram, David Wanda KE. Twitter, David Wanda K. Facebook, David Wanda. Facebook, David Wanda. Wacha niseme hiyo ngine mtakasirika. Facebook David Wanda, Facebook. Oh, TikTok. Au kwa TikTok pia. YouTube David Wanda TV. Wa subscribe pale. Wewe wa subscribe na waendelee kunisupport hivyo hivyo, nashukuru sana for their support. All right. Na watarajie ngoma zaidi. Watarajie ngoma zaidi. Ay. Unasema nikifikiria kitu niko nayo kwa lineup. Ni hatari. Wacha Mungu aendelee kutubariki. Hapo sawa. Thank you so much for coming through. Yeah. Na tunakuish all the best kwa zile plans zote uko nazo. True. Thank you for having me. Yani ni ona kubwa sana nikionanga call naniambieka mahali. Yeah. Yani ni God tu. Kabisa. True. Takupatia opportunity to bless with your jam featuring Mr. Moji Shot Baba Ausi. Yeah. David Wanda right here. This is the Lighthouse. Let's go.